Citizen Jumatano ya leo ikiwa ni siku ambayo upande wa upinzani humu nchini umepanga maandamano katika maeneo mbalimbali humu nchini, na awali tumeangazia sehemu ambazo kuna tarajiwa kufanyika maandamano. Tumepata taswira ya maeneo tofauti ikiwa ni Kibra, Kisumu, Mombasa, hapa jijini Nairobi na maeneo mengine. Bila shaka baadaye itakuwa tunakupasha kunaendelea namna gani. Kwa sasa naarifiwa tuende Jacaranda, manake wiki iliyopita wakati maandamano yalipokuwa yanafanyika, polisi waliwe za kumudu na kulinda eneo lile, kuhakikisha kwamba hakuna waandamanaji ambao wanafika katika eneo lile kufanya maandamano. Kwa hivi leo hatujui hali iko namna gani, ndio maana Seth Olale yuko hapo atupatie picha kamili ya vile shughuli zilivyo kwa sasa. Seth, kama unanipata, hebu tueleze umefika kwenyewe Jacaranda na hali iko namna gani. Naam, asante na nakupata vyema. Naam, tumekuwa hapa katika uwanja wa Jacaranda kwa takriban wa masaa mawili sasa, na hivi sasa tu ni hali ya vuta nikuvute kati ya makundi ya vijana na vile vile maafisa wa usalama ambao wanaendelea tu kukita kambi hapa katika uwanja wa Jacaranda. Nakumbuka kwamba hali kama hii ilianza takriban saa mbili asubuhi, ambapo kuna makundi ya vijana yalianza kukusanyika, lakini maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali ikiwemo wale wa kuzuia rapsha waliweza tu kuwasongea kwa karibu na kuwatawanya. Na kila mara tu wanapokuwa wanatawanywa wale wa makundi ama wale vijana, basi tena wanaenda wanakusanyika pamoja, na vile vile wanaanza sasa ni kama kwamba wanataka sasa kukabiliana na maafisa wa usalama. Kumbuka kwamba kuna vitengo tofauti kama nilivyo kuarifu hapo awali, kwa maana tumeweza kuona kitengo maalum cha regular police, vile vile kuna kile kikosi cha GSU, na hivi sasa tumeweza kuona vile vile kuna yale magari ambayo kwa kawaida huwa yanatumiwa na idara ya upelelezi ama jinai DCI. Kwa hivyo tu ni katika hali ama harakati ya kuhakikisha kwamba hali ya tulivu unaendelea kutazamwa hapa katika uwanja wa Jacaranda. Tayari kuna vipuliza machozi ama vitoa machozi kadhaa ambayo vimeweza kupulizwa ama kutolewa na maafisa wa usalama hapa katika uwanja huu wa Jacaranda. Na kama ulivyosema hapo awali ni kwamba uwanja huu kwa kawaida huwa unatumika kuandaa mikutano mbalimbali upande wa muungano wa Azimio la Umoja ambao umeita maandamano ya leo. Ni mojawapo tu ya makundi ambayo yamewahi kutumia uwanja huu. Kwa hivyo kwa kawaida iwapo kutakuwa na mkutano hapa, iwapo mikutano huwa inapangwa kufanyika mahali hapa, basi kwa kawaida wakazi kutoka hasa eneo bunge la Embakasi huwa wanamiminika hapa katika uwanja wa Jacaranda ili kuhudhuria mkutano. Lakini kumbuka kwamba leo polisi ama idara ya polisi tayari imepiga marufuku mikutano yoyote kufanyika hapa katika uwanja wa Jacaranda, na badala yake ni maafisa usalama ambao wamekuwa hapa tangu mwendo wa saa 11 asubuhi wakihakikisha kwamba hakuna kukusanyika hapa, hakuna makundi yoyote ya vijana ama kina mama ama wazee wanakubaliwa hapa. Kwa hivyo tu baadhi ya wakazi wanatazama tu kwa mbali kuona hali itakuwa vipi, lakini kumbuka kwamba vibanda ama tu maduka hasa biashara madogo yameweza kufunga, hakuna shughuli ambayo inaendelea hapa kwa sasa. Vile vile kando yangu kuna shule ambazo vile vile zimeweza kufunga kutokana na amri kutoka kwa Wizara ya Elimu, na vile vile
wizara ya usalama. Vile vile hapa eneo kando yangu vile vile kuna yani zile eneo la matibabu ama hospitali hizi ndogo ndogo, dispensaries vile vile zimeweza kufunga. Kwa hivyo tu ni hali ya vuta nikuvute kama nilivyosema hapo awali, kati ya maafisa wa usalama na vile vile makundi ya vijana ambayo yaliweza kukusanyika hapa tu kando yangu, lakini hivi sasa ni maafisa wa usalama wameweza tu kuja hapa na kuhakikisha kwamba wanawatawana na wanawazuia kukutana. Na hivi ndivyo ilivyo mambo hapa kwa hivi sasa. Tutajaribu tuweze tu kuelekea mle ndani kwa sababu tunarifiwa kwamba vile vile kuna kundi lingine la usalama ama kuna maafisa wengine wa usalama ambao wameweza kuingia kuzidi tu kuwafuata wale ama ile kundi la vijana ambalo lilikuwa zinajaribu kuweza kufanya mkutano yao eneo hili. Vile vile tumeweza kuona takriban watu watatu wameweza kukamatwa na maafisa wa usalama na tayari wameweza kuelekezwa katika vituo mbalimbali vya polisi hasa katika eneo hili la Embakasi. Basi tumekita kambi hapa katika uwanja wa Jacaranda na tutakuwa tunakupa tu taarifa punde tu zinapochipuka kutoka eneo hili la bunge la Embakasi kwako. Seth, kabla uondoke, kuna picha tumeona hapo, watoto wawili wako hapo nyuma yako. Shule tunarifiwa kwamba zimeamrishwa kufunga na wengi wameitikia mwito huu ama wote wameitikia. Inakuwaje kwamba tunaona picha za watoto katikati ya uwanja? Pengine umezungumza nao, umejua wanatoka wapi, wanakwenda wapi katika siku kama hii ya leo? Asante sana. Tuliweza kuzungumza na baadhi ya watoto hawa. Wengine wanasema kwamba kwa kawaida, kumbuka na nitaweza tu kumuomba mpigaji picha wangu Madenge akuoneshe kwa kina. Kwa kawaida, mbali na uwanja wa Jacaranda kuandaa mikutano mbalimbali, hasa mikutano ya kisiasa, uwanja huu vile vile huwa unatumika na watoto, hasa wale wachezaji kandanda ama wachezaji wa mpira, huwa wanatumia uwanja huu. Kwa sababu gani? Uwanja huu ni kubwa mno. Unaweza uwanja huu wa Jacaranda unaweza kuwa na viwanja vingine takriban kama 4 ama hata zaidi ya 6. Maana ni ekari kubwa mno wa ardhi. Na kwa kawaida tu tuseme kama shule wanga zinafungwa, watoto hasa wale wanapenda kandanda huwa wanakuja hapa na kuweza tu kucheza, kwa kawaida kucheza kandanda. Lakini hii leo wanalazimika kuja hapa ili kuweza kuona ni kama watapata nafasi hiyo, kwa sababu kumbuka kwamba shule vile vile zimeweza kufunga na hawana budi ila tu waweze kukaa nyumbani ama waweze kujaribu kufika hapa. Lakini walipofika hapa, baadhi ya watoto ambao tulizungumza nao asubuhi, basi waliweza kuambiwa na maafisa usalama kwamba hali si ya kawaida hii leo. Kwa hivyo leo hakuna kuchezea hivi viwanja hivi leo, kwa sababu maafisa usalama wanashikilia doria na kuhakikisha kwamba hakuna mikutano yoyote ama kuna ukusanyaji wowote wa raia hapa. Na asante sana Seth. Na kabla uondoke, pengine kuna taarifa yoyote ambayo mmepata kutoka kwa viongozi wa Azimio kuhusiana na maandamano ambayo yalikuwa yamelengwa kuja kufanyika hapo? Wamezungumza chochote ikizingatiwa hali ilivyo kwa sasa? Hapo awali kwa kawaida tuliweza kuona waandamanaji wakiongozwa na viongozi wa kisiasa, hasa upande huu ambao labda wengi wa wale wakazi waliweza kupiga kura kwa mrengo wa Azimio la Umoja. Hapo awali tuliweza kuona kiongozi kutoka kwa diwani, vile vile mbunge wa eneo hili, wakiweza tu kuwaongoza waandamanaji kutembea moja kwa moja hadi katika uwanja wa Kamkunji, ambapo kumbuka kwamba ile tarehe 7 mwezi wa 7, yani 7/7, wengi waliweza kukusanyika hapa, makundi ya vijana, na waliweza kutembea moja kwa moja hadi katika uwanja wa Kamkunji. Lakini hii leo hatujaweza kuona wale vijana wakikusanyika hapa, na kila tu wanapojaribu kufika hapa, basi maafisa usalama wanawatawanya. Lakini vile vile viongozi hao ambao kwa kawaida
raia huwa wanakuja na kuanza hiyo safari na kuanza kuwapiga motisha wale waandamanaji ili waweze kuanza safari yao ya kuelekea katikati mwa jiji wa Nairobi ama katika uwanja wa Kamkunji. Hii leo basi mambo ni tofauti, hatujaona kiongozi wowote hapa, ila hatujaona makundi mengi ya vijana hapa, na kila tu makundi hayo yanajaribu kukusanyika hapa basi wanatawanywa na maafisa usalama. Naam, asante Seth. Iwapo kuna lolote ambalo litakuwa linajiri tunastahili kulijua, utatuarifu ili tuweze kuungana nawe moja kwa moja. Kwa sasa tuelekee